Mkitoka hapa mtaenda kuomba kazi. Nyinyi ni makundi maalum. Ukipata, naomba kweli uonyeshe, yaani ufanye kazi kwa kiwango au kwa mujibu wa mkataba ambao umepata. Kama unaleta kitu bidhaa, basi iendane na ile specification. Kama unatoa huduma fulani ya usafi, basi kweli kama ni madawa, nini, vifaa vipo kwa wewe na watu ambao unafanya nao kazi. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Akasema hiyo kazi kwa sababu nimeiona uweze kuiomba, nipe mimi nikusaidie kuomba, labda nilipe shilingi kadhaa. Hakuna malipo ya aina yoyote. Elimu hii inatolewa bure. Maafisa ugavi wapo wa kutosha, wapo wenye taaluma hii wa kutosha. Kwa hiyo niombe na niendelee kusisitiza, na msiache kuomba kazi, wala msije mtu akawatishia kwamba hata ukiomba hutapata. Nyie ombeni, kwa sababu hii tayari ni special. Kwa hiyo fursa zipo, ila tuzingatie pia ubora. Kama tukipata zile kazi, ukipata kazi inatakiwa ni stationary, basi tuzingatie ubora wa vifaa, lakini tuzingatie na specification, yani ile hati msawazo. Kwa ofisi ya manunuzi yupo coordinator, mratibu wa makundi maalum anaitwa Joseph, sababu amewatambua kwa sababu nyinyi ni makundi maalum. Kwa hiyo ombeni, najua mtapata kazi. Kuna wale vijana wangu wale wa Connect Art, mpo ni kikundi ambacho muda mrefu kimeomba kufanya hii kazi. Kwa hiyo ninaomba msisite kuomba kazi, kama alivyosema mwenzangu kwamba kazi hii tunatakiwa tuifanye, maafisa maendeleo pamoja na maafisa manunuzi. Yaani mtu asikutoze hata hela, yaani ukimpa hela umetaka kumpa, akusaidie mpaka uweze kupata tenda, akusaidie mpaka usajiliwe. Sisi kwenye sehemu yetu si kusajiliwa, akusaidie mpaka usajiliwe. Kwa hiyo ninawaomba, saizi watu wanaibuka huko wanasema sisi tunafanya nini, wanatuchafua. Kwa hiyo tunaomba nyinyi, ukiona mtu anakwambia hivyo, mimi nipigie simu na mimi nitatoa namba yangu ya simu na unitajie jina, maana mna hofu ya kutaja majina. Kama ni afisa maendeleo jamii, niambie afisa maendeleo fulani, wewe tu akupe jina lake, anafanya 1 2 3, alafu sasa mimi niende nyuma yake nimwambie anachokifanya sio sahihi. Tumepewa kazi hii, tunatakiwa tuitekeleze. Kwa hiyo ninawaomba, kama hujafanya usajili, nafikiri mmoja wa wakufunzi aliyekuwepo hapa ni afisa maendeleo ya jamii, yeye ndo atatangulia kufanya ile kazi. Mkiona ameshindwa kufanya vizuri, sasa nawapa namba yangu ya simu, mnasema kabisa nimeshindwa kusaidiwa, ili na mimi pale aliposhindwa mimi nichukue nafasi yangu. Kama mtaji hautoshi na umeshamaliza kulipa, wewe njoo, sawa, tutakuwezesha kwa ajili ya kazi hiyo. Sijui mmenielewa? Naweza kupata 10% kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini sasa hii 10% iko kwenye makundi matatu: kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ninajua kuna special group la wazee, si ndio? Wanapata hizi tenda. Sasa wenyewe sisi hatuna fungu lao. Sawa? Sijui mmenielewa? Naona kama mtaelewa. Umeelewa Basi kwa haya machache, basi nimkaribishe mkurugenzi atufungie. Kwa majina naitwa Aridi Davis Mapunda, ni mwanakikundi moja kati ya wanavikundi na katibu kwenye kikundi changu, na tunashukuru sana kwanza kupata elimu. Unajua haya mambo bwana, tuwa tunafeli vitu vidogo sana, kubwa watu tupataje elimu mapema. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa viongozi wetu kutuletea hii semina, tukapata kwanza elimu kwanza. Kwa cha kwanza nilichokipata hapa ni elimu kwanza na kujua nini kinaendelea, natakiwa nifanye nini ili nifike wapi. Hizi fursa bwana ni nzuri sana kwa vijana.
Kwa mfano mimi nimeshapata elimu, nimeshaelewa nini cha kufanya, nitafanya nini ili nitarajie kupata nini. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupata elimu, naenda kutendea kazi moja kwa moja. Bahati Nzilano, viongozi wetu kutupa haya mafunzo wameshatutanua kiasi fulani, na pia kupitia haya mafunzo tutaenda kujifunza vitu vingi kupitia halmashauri yetu, na pia kwa kazi hizi tutakazo kwenda kuziomba, kama tutabahatika kuzipata kweli, manake zitatukwamua kiuchumi pia kwa sisi, pia hata kwa vijana wenzetu ambao tuko nao mitaani, pia kwetu kwa sisi tulioyapata haya mafunzo tutaenda kuwapa elimu pia wenzetu. Asante sana. Mimi katika siku hii ya leo, kwanza nimefurahia mafunzo haya ambayo tumeyapokea kutoka kwa viongozi wetu. Mimi binafsi mafunzo haya yamenisaidia kunipatia uelewa juu ya mambo ya kodi, juu ya mambo ya vikundi na namna gani ambavyo tunaweza kunufaika kupitia serikali. Hivyo basi kama kikundi cha sisi vijana tumepata kujifunza kwamba kuna fursa nyingi zaidi ambazo tunaweza tukazitumia kupitia serikali yetu ambayo imeamua kutushika mkono na kutuwezesha hasa kutupatia mafunzo haya ya mambo ya ununuzi. Lakini zaidi mimi binafsi nitatumia mafunzo ambayo nimeyapata kuwaelimisha vijana wenzangu kwamba bado tuna fursa na tuna mambo makubwa ya kufanya ili kuweza kujiinua katika masuala ya kiuchumi.